Kisii County is appealing for assistance from well-wishers to enable them raise 3 million shillings required for their kin to complete breast cancer chemotherapy sessions. Aska Nyaboke Moimbo has been in and out of hospital since 2018 when she was diagnosed with the disease. The treatment journey has been an expensive affair, depleting all her family resources. She has 5 more chemotherapy sessions remaining. Purity Musel has that report. For 3 years, Aska Nyaboke has tried numbing the pain, not only caused by breast cancer, but by the tumor which has continued to grow inside her over the years. Hapo ndio zilienda wakamfanyia test mwezi moja tukapata ripoti kwa nzuri tena watuomba warudie warabu wakarudia ndio ilichokuonekana kama ni breast cancer. Scars on her breasts, a manifestation of how her body is wasting away. Hapo ndio ilisomekana kama ilionekana ilianzia stage 4. Hapo tumejaribu kuenda huko mpaka sasa inaanza kuonekana kama inakuja chini kidogo kama stage 2. Lakini hapo kufikia hapo ndio tulipata shida ya pesa. Nyaboke was informed that she required at least 18 chemotherapy sessions. However, after 12 sessions, the National Health Insurance Fund stopped coverage. Na kuna sabali mbili nilitibua na 1180. Sasa nikaendelea kuweke wakati niliingia hii safari ya 13 wakanielezea mama kati imeisha sasa utatoa pesa kasi. Sasa nikawauliza pesa kasi nitatoa wapi hizo sote mnaniomba nyingi. Wakasema sasa kama hakuna pesa kwenda nyumbani utavute usaidizi. The remaining 6 chemotherapy sessions require 3 million shillings which the family does not have. Nimeuza ng'ombe, sasa zimeisha. Na kasamba ni kidogo niko naye kama eka mbili. Na pale nilisabu, hiyo kiuza uwezi uza kwa pesa mingi. To support Nyaboke, you can send your contributions through M-Pesa number 0797420520 or Paybill 8041525, account name Samson Moimbo. Purity Museo, Sunday Express.